Karibu kwenye darasa letu. Leo tutajifunza kitu kinaitwa electricity. Electricity. Kwa Kiswahili umeme. Lakini electricity imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna umeme uliotulia na umeme unaotembea. Kuna static na current electricity. Lakini leo tutaangalia sana current electricity. Umeme unaotembea. Kwa hiyo tukirudi nyuma kidogo, tukiangalia current electricity na ilipotokea na ugunduzi wa umeme, kuna mwanasayansi mmoja ambaye anaitwa Ohm alikuja kutujengea huu mtazamo wa zile concept tatu muhimu tunapoongelea swala zima la current electricity. Sasa tunapoongelea swala la current electricity tunagusa vitu vitatu ambavyo ni voltage, current na resistance. Voltage, current na electricity. Kwa hiyo Ohm alikuja kuonesha uhusiano uliopo kati ya vitu vitatu tunapoongelea swala zima la current electricity. Alisema nitahitaji kwa Kiingereza the amount of voltage, yani voltage is proportional to the current applied. In proportion to the current. Inamaanisha nini? Hii voltage badiliko lake linaenda sambamba na badiliko la current. Sasa turudi nyuma kidogo tuweze kuelewa voltage ipoje, current ipoje na resistance ipoje ili tupate picture nzuri ya vitu tunavyoongelea hapa. Mfano niongelee pump ya maji. Let's say hapa nina pump ya maji ambayo ina push maji. Hii ni pipe. Hii ni pump ya maji. Humu ndani inategemea kusukuma maji. Kwa hiyo pump kazi yake ni kupush maji yaende kwenye direction hii. Haya maji yanatembea kulingana na nguvu ambayo iliwekwa na hii pump. Sasa nikiachukua haya mazingira, nikileta kwenye mazingira ya umeme ambao ninauzungumzia, current electricity. Hii pump yangu kwa mtazamo wa current electricity ndio itakayokuwa ni voltage. Na haya maji yanayotembea ndio itakuwa ni current. Hii resistance nitaizungumzia. Kwa hiyo kwa kifupi tunapoongelea voltage ni potential difference, ile force exerted on those charges. Kwa sababu tunapoongelea current tunaongelea charges ambazo ziko ndani ya object au conductor ambazo zina uwezo wa kumove. Kwa hiyo tunajua hazita move until kuna force ambayo imekuwa exerted au kuna force ambayo imekuwa imeapply. Kwa ile force ambayo unaiapply tunaita voltage. Na hizo charge ambazo zina move towards that direction tunaita current. Kwa hiyo tumeshamaliza hiyo vitu viwili. Na tunapokuja kuongelea swala la resistance, nikirudi tena nyuma kwenye ile mtazamo wangu wa bomba na maji, ili bomba ikifika mahali nikaliminya kidogo, let's say hapa nimepaminya, pameingia ndani, pameingia ndani kidogo. Kwa hiyo ninachokitegemea ni nini? Maana yake nimepunguza ukubwa wa njia ambayo maji yanatakiwa yapite. Matokeo yake yatasababisha yale maji yatoke kwa spidi sana. Ambayo nitakuwa nimemaanisha sasa kwamba nimeyakinza yale maji yasitoke kwa mtazamo mwingine. Nimeyakinza yale maji yasitoke, yani nimepunguza ukubwa wa eneo ambao maji yanatakiwa yapite. Kwa hiyo ni ukinzani ambao nimeutengeneza hapo. Ambao sasa nikichukua maana hiyo nikileta katika umeme, hiyo ndio tunayoita electricity. Hiyo aina ya ukinzani ambayo umeiweka hapo katika mtazamo wa kiumeme tunaita
resistance, kinzani kwa lugha nyingine. Kwa hiyo unapokuwa na conductor of electricity, tunajua conductor inapitisha umeme, na kila conductor inakuwa na properties zake, inapitisha umeme kwa kiwango gani. Kwa hiyo utakuta kuna conductor fulani inapitisha kiwango kikubwa sana cha umeme. Kwa mfano na conductor ambayo, let's say copper. Copper yenye hii ni cross section area na hii ni diameter D. Hii ni cross section area. Yaani ile copper, ule waya copper nimeuangalia kwenye ncha. Hii ndio diameter yake, uno kubwa. Na nikachukua copper nyingine ambayo ni nyembamba, yaani copper nyembamba nikiangalia hivi, ile diameter yake ni ndogo. Nategemea kwenye copper ambayo ni nene nene, umeme utapita mwingi kuliko ni kwenye kopa ambayo ni nyembamba nyembamba. Kwa hiyo hii kopa ambayo ni nyembamba itakuwa na ukinzani, ikikinza kiwango cha umeme ambacho kinatoka kipita, au kiwango cha chaji ambacho kinatakiwa kipite kwenye hiyo conductor. Kwa hiyo huo ukinzani ndio tunaoita resistance. Sasa huyu mwanasayansi Ohm alisema badiliko la voltage linaenda sambamba na badiliko la current. Sasa kimahesabu, ukitoa kwenye physics, ukileta kihesabu, tukitaka tuiondoe hii alama, kwa sababu kwenye hesabu hizi alama huwa tunazitoa, hatuwezi tukafanya calculation yoyote kwa kutumia hii alama. Kwa hiyo tukiiondoa, tukileta e cosine, ndio tuna introduce constant value ambayo inakuwa ni sawa sawa na hii resistance yetu. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunaandika kama R. Kwa hiyo inakuja kukamilika kama V is equal to R IR au RI, yani current times resistance. Kwa hiyo ni vitu vitatu ambavyo nimekugusia: voltage, current na resistance, uhusiano ambao umetengenezwa na mwanasayansi ambaye anaitwa Ohm. Kwa hiyo unapoongelea habari ya current electricity, lazima ufiguse hivi vitu, na unapotaka kujua about different appliances, na maanisha vile vinavyotumia umeme, lazima ujue pia hicho kinachotumia umeme, kwa mfano fridge au bulb au kitu chochote, au mota, lazima ujue hiyo mota inatumia viwango gani vya hizi parameters ambazo tulizonazo. Inatumia voltage ngapi? Kama ni 12, ujue hii mota inatumia 12 volt. Kama ni 5, hii mota inatumia 5 volt. Na pia zinaweza kabisa hicho kifaa kinatumia current kiasi gani. Kama ni 0.5 ampere, utajua inatumia 0.5 ampere. Nasema hivi ili ujue kwamba unapokuja kutumia hivi vitu na kuviunganisha katika mfumo wa umeme, lazima usijue hizi value. Maana yake usipozifahamu hizi value, utajikuta kitu, kwa mfano mota kinachotakiwa kitumie umeme mdogo, unakipa umeme mkubwa, matokeo kwa mbio unajikuta unanguza kifaa chako. Let's call it a day for today. Tutaendelea tena kusoma hivi vitu katika wiki ijayo.